huu wa karibu wana hapa Narok town umeanza kukauka, hata Sheipei pia ni kama maji inaendelea na kupungua sana, hata Wasunyiro. So tulikuwa tumekutana hapa ikiwa ofisi ya county commissioner na security team yake, tukiwa pamoja na Narok Water Services na pia National Water Management Authority, tukiwa tunajaribu kuona mbinu ambayo tutatumia ndio wananchi waweze kupata maji vile wamezoea kupata. Of which saizi mito yetu katika nchi yetu zote, almost 90% of our rivers across the nation are actually at that red level, where now the environmental flow of rivers is completely cut out. Rivers are not flowing, na hapo atukubali obstruction ya maji ifanyike. And that is why we want to ask our people. Kirini, juu unada tribu moja unakosa. Kama leo, una mtu wameenda, ni watu wawili, na hapa hiko kama punda 20. Kwa hivyo, lakini tuwezi laumu serikali au nani, kwa sababu hii ni shida ya maji. Kiangazi imezidi sana, paka maji hakuna, mtu umekauka, imezidi hata imefika mara tujaifika. Na kuna shida kwa sababu kama mimi niko hapa kando huwa ninapanda miti hapa kwa hii mtu hapa ndio niko hapa naiba hii mtu. Mimi ni mkuzaji wa miti ya kupanda. Na kwa sahihi hata maji yenyewe hata ukiangalia hapa hivi nyuma yangu kuna mahali nimejaribu kata mtaro kuanzia kule juu ndio maji tukaribie. Na kwa sasa hivi dakika hii nimeambiwa tena nifungulie maji tembee ndio wenzetu wenye wako pande ya chini ya mtu wafikiwe na maji. Maji sahihi tunachota hapa Fanaka. Tunachota na mbao tunauza 40. Na hiki ya kazi imezidi kiendelee hivi maji itakuwa hata 50, 60. Maji ifunguliwe. Ni kubaya sahi, ni kunoma. Wanafaa watu angalia watu kama si maasa ya nini.